Niwaambie nyinyi mtusicheshe. Watu wa Ocean Gishu mtucheze na Kenya. Na kile nawaomba ni kwamba mandoandoa yale mlio nayo hapa muweze kuondoa. Muweze kufanya nini? Hatuwezi kuwa tunasimama na William tukiwa kule Mount Kenya na Meru, alafu mko na wengine hapa hawasikii, hawaungani na yeye. Mko tayari kutuondolea hao? Mko tayari? Na ya mwisho, ujumbe wangu